Taarifa kwa umma. Hii ni taarifa kutoka Dar es Salaam ya Afrika. Taarifa ambazo tumezipata hivi sasa hivi. Sasa kabla ya kuendelea nikukumbushe tu unaweza kusubscribe channel yako ya Rini Media popote pale ulipo ili uweze kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania, taarifa za michezo, taarifa za burudani, lakini pia siasa pamoja na mambo mengine. Pia unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, tunatumia jina la Rini Media. Ukienda pale utajoin, kuna group liko pale, utajoin group, na ukisha join group basi moja kwa moja unaweza kaweka comment yako, lakini pia utakuwa unapata habari mbalimbali ambazo tunakuwa tunashare pale. Tunakuwa tunashare pale katika grupu la Lili Media. Lakini ukienda Facebook, Instagram pia tunatumia kwa jina la @lilitv_online. Kwa hiyo unaweza kaona pale ukatufollow pia katika hapo, moja kwa moja tunakupata. Lakini ukienda pia Twitter, moja kwa moja tunatumia jina la @lilitv. Sasa nisikucheleweshe, tuende kwenye habari yenyewe. Hii ni taarifa ambayo imetoka na klabu ya Yanga kihusiana na mashabiki wake kuwa hasa wasifanye fujo. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini mashabiki wa Yanga wasifanye fujo. Sasa nikukumbushe tu kidogo kwamba mechi iliyopita kati ya Simba na ASEC Mimos katika kombe la shirikisho barani Afrika, Kafu Confederation Cup, ambapo Simba ilicheza na ASEC Mimos, kulikuwa na tukio ambalo lilitokea uwanjani katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tukio ambalo si la kiungwana sana katika mpira mchezo wa miguu, baada ya mashabiki wa Simba kuwatoa nje mashabiki wa Yanga, na video zinaonyesha wazi kabisa mashabiki wa Simba walikuwa kiwatoa mashabiki wa Yanga uwanjani hapo, kitu ambacho kimewakera wana Yanga, lakini pia kimewakera viongozi wa klabu ya Yanga, lakini pia kimewakera wadau wa mpira miguu hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo baada ya kutufanyika tukio hilo, Simba ilitoa taarifa yake kuhusiana na kile kitu ambacho kimetokea, lakini pia iliomba radhi kwa kitendo kile ambacho kimetokea. Pamoja na kuomba radhi, lakini Simba pia kuna kauli zilizotoa ambazo kauli hiyo ilisema kwamba mashabiki wengi wanakwenda kuangalia mechi za Simba kwa sababu hawapati burudani ambayo Simba inatoa katika mechi zake. Kwa hivyo wao mashabiki wanatafuta furaha, kitu ambacho kimewakera zaidi viongozi wa Yanga. Lakini pia Yanga walikuja na taarifa yao ambayo iko very clear tu, wakieleza namna ambavyo wamesikitishwa na kile ambacho kimetokea kwa mashabiki wao kuweza kufukuzwa uwanjani. Kwa hivyo baada kutoka taarifa hiyo, lakini bado kumekuwa na msuguano mkali kati ya mashabiki wa Simba na Yanga, kwa mashabiki hao wamekuwa kiviziana sasa wakisubiri kuleta fujo. Kwa taarifa hii imekuja kutoka leo tarehe 19 kwa sababu kwamba tarehe 23 Dar es Salaam Afrika atacheza mchezo zidi ya Mtibwa Sugar pale mkoani Morogoro, ambapo mchezo huo lazima kuna uwezekano mashabiki wa Simba kuweza kuingia uwanjani hapo. Kwa hivyo Yanga ameona watoe taarifa rasmi sasa kwa mashabiki wao ili kuweza kusaidia kuleta utulivu katika maeneo hayo, sababu lazima kutakuwa na mashabiki wa Yanga ambao wamekasirishwa na tabia ya mashabiki wa Simba ambao waweza kuwafanya wao walete fujo sasa katika mchezo huo. Kwa lazima kutakuwa na mashabiki wa Simba ataingia uwanjani katika mechi ya Dar es Salaam Afrika versus Mtibwa. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa twende tukusomee taarifa hii ambayo Yanga wameitoa. Pia ukitaka kupata taarifa hii zaidi unaweza ukatembelea ukurasa wao wa Instagram wa Dar es Salaam Afrika, utaona ameposti hapo, lakini pia unaweza ukasoma kile ambacho umekiandika. Lakini kama utakishida, basi mimi niko hapa kuhakikisha kwamba nakusomea kile ambacho kimejiri. Sasa naanza hapa, naanza kwa kusema hivi: taarifa kwa umma. Klabu ya Yanga kwa kutambua kuwa amani na utulivu ni moja ya tunu za taifa letu, inapenda kuwaasa wapenzi, wanachama na mashabiki wake kuzingatia umuhimu wa kutunza amani na utulivu wakati wote nje na ndani ya viwanja vya mpira. Kudumisha amani na utulivu ni sehemu ya kuwaenzi waasisi wa klabu yetu ya taifa, wa klabu yetu na taifa letu, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abed Amani Karume, ambao wa umuhimu wake walitumia klabu hii kama chachu ya mapambano ya kudai uhuru wa nchi kwa amani bila kumwagaji wa damu. Hivyo basi tunawataka wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga kutambua kwamba mchezo ni furaha na burudani, na katu wanayanga wasiwe sehemu ya vurugu na uvunjifu wa amani na wa namna yeyote ile kwenye mpira wa miguu.
Kama klabu tunasisitiza kwamba tutaendelea kuheshimu mamlaka za nchi na vyombo vyake, mamlaka za mpira wa miguu na vyombo vyake, katika kuhakikisha kwamba mchezo wa soka unaendelea kuwa sehemu sahihi na salama ya kujenga mahusiano mema, upendo, mshikamano na kudumisha amani ya taifa letu. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga Sport Club. Ya, barua hiyo imemaliza hivyo. Sasa nini maana ya kuandika barua hii? Maana yake ni moja tu kwamba Dar es Salaam Young Africans inakwenda kucheza mchezo na Mtibwa Sugar pale mkoani Morogoro. Kwa hivyo wameasa mashabiki wao wawe watulivu na siweze kuleta fujo, kwa sababu kama wataenda kucheza kuleta fujo, basi itakuwa si mpira tena, utakuwa sio uungwana. Kwa hivyo wameona wawahi mapema tu kutoa taarifa hii kuhakikisha kwamba kuleta utulivu wa klabu yao, lakini pia na mashabiki wao. Kwa hivyo ndio maana Dar es Salaam Young Africans ameweza kutoa taarifa hiyo kuhakikisha kwamba kutakuwa na utulivu. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Mchezo utakuwa mgumu na ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, baada kuona pia Mtibwa aliweza kutoka draw na Simba katika uwanja huo wa Manungu mkoani Morogoro. Sasa anakwenda kukutana na Dar es Salaam Young Africans katika uwanja huo wa Manungu mkoani Morogoro. Lakini pia tumeona Yanga ikiwa na mfululizo mzuri wa matokeo katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara, kwani mpaka sasa Dar es Salaam Young Africans haijaweza kufungwa mechi hata moja. Imetoa draw na Mbeya City katika uwanja wa Benjamin Mkapa, imetoa draw na Namungo, imetoa draw na Simba. Hizo ndo draw kile ambazo Yanga imeweza kutoa, lakini mpaka sasa Yanga inafanya vizuri, kwani haijapoteza mchezo hata moja zaidi ya kutoa draw. Sasa tusubiri kuona mchezo huu wa Yanga zidi ya Mtibwa Sugar, nani ataibuka mshindi, nani ataibuka kidedea, nani ataibuka na pointi tatu muhimu. Lakini kwa sasa ni taarifa tu hizo ambazo tumezipata kuhusiana na Dar es Salaam Africa kuasa mashabiki wake wasiweze kufanya vurugu katika mechi zijazo za ligi kuu na ligi zingine kama vile kombe la Azam Sport Federation Cup. Hizo ndo taarifa ambazo tumezipata. Kwa hivyo hakuna chochote kile ambacho, lakini pia unaweza kaandika comment yako hapo chini kuhusiana na taarifa hii. Kwa sasa sisi hatuna cha ziada hapa Read Media, tukutakie siku njema, lakini pia tukuhakikishie tu kwamba tupo hapa kukuhabarisha, tupo hapa kukupa taarifa za uhakika za kinaga ubaga, lakini taarifa ambazo zimefanyiwa uchunguzi na taarifa ambazo ni za uhakika zaidi. Kwa hivyo pia tukukumbushe kwamba unaweza kusubscribe channel yako ya Read Media popote pale ulipo na kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na matukio mara tu tunapokuwa tunayaweka. Kwa sasa sisi hatuna cha ziada. Bye bye, tukutakie siku njema.